Mida ya saa 12 tuliletewa wagonjwa kwa gari ya polisi, na mmoja alikuwa mwanamke, mmoja alikuwa mwanaume. Mwanamke tayari alikuwa ameshafariki, alikuwa anavuja damu kwa masikio, kichwa pamoja na mapua. Ule mwanaume alibado alikuwa na ana gasp, yani yako katika ile hali ya mahututi. Within 1 minute akafariki. So hata wakati tulikuwa tunamwekea tunamresuscitate ndio alifariki hapo within 1 minute. Baadaye akakuja mwingine mmoja, tayari alikuwa amefariki, naye alikuwa mwanaume. Baada ya muda ya lisaji moja akaletwa mwingine mwanaume, naye alikuwa amefariki tayari. So tulikuwa na waliokufa watatu walikuwa wanaume, mmoja alikuwa mwanamke. Head injury, mmoja alikuwa amepata fracture katika miguu yake miwili, na mmoja pia alikuwa amepata, mwanaume mmoja alikuwa amepata fracture katika mkono wake wa kushoto. Ukiwa kama daktari, una wito gani kwa wenyeji wa Lamu kutokana na utumizi wa barabara, kwa sababu tunajua accident zinapotokea nyinyi madaktari ndio ambao mnahudumia wagonjwa? Okay, kwa vile barabara sasa hii ndio mwanzo inaanza kutumika, watu wazingatie sheria za barabara, wasifanye ile overspeeding. So hiyo ndio mwito wangu kwa wananchi. Alafu pia tuache ku drive tukiwa tumelewa. Stop drive and drinking. So kwa sisi hatukupata ile detail information nani alikuwa dereva, kwa sababu wote wakija walikuwa wamekufa, na polisi walio 11 na dakika 20 pale ile ambayo inaitwa Milihoi, na hiyo gari ni gari aina Land Cruiser KBU 707L, ilikuwa na abiria watatu na driver. Na katika wakati ilipata gurudumu la kuchoto lilipata burst, ndio ikarol kuelekea upande ya right na ikagonga kikingi ya stima, na baadaye ndio tukapatikana mtu mmoja ambaye alifariki hapo mahali ya accident, lakini watu wengine watatu waliweza kuokolewa na wakapelekwa Mpeketoni hospitali, ambaye pia wakati walifika, wakati wanatibiwa pia tuliweza kuwapoteza. Kwa hivyo hiyo ndio vile accident ilitokea, na pia saa hizi tunajaribu kuona vile tunawasiliana na familia zao, na pia tume preserve scene vizuri, na pia tunaendelea kuchunguza ndio tujue vizuri kiini ya accident, ni nini ilisababisha hiyo accident, na tunajua kabla siku ishe tutakuwa tumejua ni nini ilitokea, nini ilisababisha hiyo accident. Wito tu kwa wale ambao wanatumia barabara ya Lamu Witu Jackson, tunajua ni barabara mpya na kama bado haina vitu vingi kuonesha kama hapa kwa Lamu, yani zile size, unapenda wito gani kwa wale wananchi wenye wanafaa kutumia barabara hii? Hii barabara ya Witu Mukoe ni mpya ambaye bado inaendelea, haijakamilika kabisa. Kwa hivyo mahali pengine unakuta haina signages. Kwa hivyo ninaomba wale watu wanatumia hii barabara wawe waangalifu zaidi, kwa sababu iko na pia na kona nyingi, na kama mtu ni mgeni anaweza kuwa na matatizo kujua jinsi ya kutumia hii barabara. Kwa hivyo naomba waende wawe mwendo wa ambaye sio wa kasi, ndio waweze kutumia hii barabara vizuri. Pia wakumbuke pia kuna wanyama wengi wanapita, kwa sababu hii area ni iko kwa msitu, barabara imejengwa kwa msitu, katikati ya msitu. Walikuwa wanatoka upande ya Witu ambaye tunaamini walikuwa wanatoka Mombasa wakielekea Mukowe.